Edwin na borodi nyumbani majirani huzima redio msikilizaji mahali popote ulipo. Ni raha ilioje unapoitazama runinga ya KBC Channel 1 asubuhi leo, ikiwa ni ndani ya kipindi Good Morning Kenya. Ikiwa hivi sasa nikiangalia saa yangu hapa ni saa 2 na dakika 10 saa za kanda ya Afrika Mashariki. Mtazamaji wa KBC Channel 1 mahali popote ulipo, karibu basi katika kipindi mseto zinga kwenye KBC Radio Taifa sauti ya Mkenya, na vile vile pia Good Morning Kenya kwenye KBC Channel 1 TV, ikiwa ni tarehe 19 mwezi Aprili, Jumanne tulivu ndani ya zinga. Ukimwona Rashid ametulia, jua ni sababu ya chozi. Mimi aitwa Rashid Mamkondo. Na mimi niite Mwajuma Ali, ukipenda niite chozi la almasi, kama tulivyokuwa tunakutekenya kuanzia asubuhi ya kwamba leo hii itakuwa ni siku ya kipekee. Rashid, tukawa tunawaambia kwamba leo hii katika awamu yetu ya tatu ndani ya gumzo pevu tutakuwepo na mgeni mahiri ambaye atakuwa anatuchanganulia yale mambo ambayo yanaendelea yako namna gani. Mbona watu jamani wanahamahama? Rashid, ume notice? Ulihama? Kuna watu wanahamahama. Wewe ulihama? Mimi si mimi. Watu wengine nitakuwa nataka kujua kwa nini wanahamahama. Mambo mengi tu ambayo yanaendelea ndani ya siasa. Msikilizaji, kumbuka kwamba Agosti 9 uchaguzi mkuu utakuwa unafanyika, na tunataka kujua Agosti 9 watu wamejiandaa vipi. Na ndani ya studio siku hii ya leo tunaye katibu mkuu wa ODM mwenyewe, si mwingine Rashid. Ebu wacha nikupatie this honors ya kumintroduce ndani ya kipindi. Msikilizaji na mtazamaji, fahari iliyoje asubuhi leo. Tulianza na katibu wa Jubilee, na sasa tunaye katibu wa ODM, wakili Edwin Sifuna. Wakili, karibu sana katika studio zetu za Radio Taifa. Shukrani sana kwa kunialika hapa leo. Nikidhani hii ndio mara yangu ya kwanza kuwa katika idhaa ya Taifa. So nasema shukrani sana kwa kunipa fursa hii kuzungumza na wasikilizaji wenu na pia watazamaji wenu. Kwa hiyo hii ni mara ya kwanza kuwa ndani ya Radio Taifa? Naam, hii ni mara ya kwanza kwa wingi. Sisi tunawasikiza tu hewani. Ndio. Tangu tukiwa watoto, tukikua tunaamka na Radio Taifa. Ndio. Mpaka kufikia sasa leo hii niko ndani ya studio zenu. Ya inanipa, inaitwa nini, pride sana ya kwamba niweza kuwa na safari hiyo kufika. Bila shaka bwana Sifuna hapo uko sawa kabisa. Tangu utotoni ulikuwa unatusikiliza sisi, yani tumekua. Tunafurahi sana. Asante. Karibu. Na vile vile pia kumbuka mtazamaji, msikilizaji, Sifuna licha ya kwamba yeye ni katibu mkuu wa chama cha ODM, kumbuka yeye pia ni mwana wa chama lile baraza la LSK. Kumbuka pia yeye ni wakili maarufu, na yeye anacheza dori kubwa sana katika muungano wa Azimio nchini Kenya. Labda tu swali langu la kwanza bwana Sifuna, kabla kuweza kuingia ndani zaidi, nianze na taarifa za hivi punde kwamba kuna baadhi ya wawaniaji wa nyadhifa mbalimbali kule maeneo ya Nambale magharibi mwa Kenya wametishia kuhama chama cha ODM. Kama katibu mkuu wa ODM, unalichukuliaje swala hili? Kwanza ni washukuru wanachama wa ODM katika pembe zote za nchi ambazo mchujo tayari umefanyika, ya kwamba wamedumisha pakubwa amani, na kwamba zoezi zima limekuwa la kufana katika maeneo mengi katika nchi yetu, hata katika hiyo kaunti ya Busia. Ukikumbuka mwaka 2017 kulikuwa na matukio ambayo yalikipa chama sifa mbaya sana, wakati wa mchujo hasa wa gavana kati ya anayeondoka kwa sasa Ojamong na yule ambaye sasa ameshinda kiti tikiti ya chama cha ODM, mheshimiwa Polo Tuoma. Lakini wakati huu kweli wengi wanakiri kwamba tumeweza kusuluhisha baadhi ya zile changamoto ambazo tuliziona katika mwaka 2017 kupelekea kiasi kikubwa watu kuridhika na matokeo ambayo yanazidi kutangazwa. Nataka kuwaambia wakazi wa Nambale na katika maeneo yote bunge ambayo hayajafanywa hata hapa katika kaunti ya Nairobi, ambayo tunatazamia kwamba kutokuko na mchujo wiki hii, ya kwamba wazidi kuwa watulivu na kuvipa vile vitengo vya chama ambavyo vimepewa jukumu hili la kufanya ama kusimamia uchaguzi fursa ya kuweza kutatua masuala yote. Unajua chama cha ODM sasa ndicho chama ambacho kina institutions ama zile taasisi ambazo zimewekwa chini ya kikatiba kusuluhisha kila swala. So mambo haiishii kwenye debe pale. Kama jana kwa mfano kumekuwa na ile tunaita National Appeals Tribunal ambaye inasikiza kesi za wale wote ambao kwa mfano hawajaridhika na matokeo ama matukio yote yanayoambatana na uchaguzi. Tunatazamia kwamba watatoa uamuzi katika masuala ya uchaguzi wa
county ya Siaya ambao kulikuwa kuna ile hearings za kesi hizo zilifanyika jana. Na hata baada ya hiyo sio mwisho, kwa sababu pia kuna taasisi zingine za kitaifa, kama iwapo wewe hujaridhika na swala lolote la uchaguzi, unaweza kupeleka malalamishi yako katika ile tunaita political parties dispute tribunal, uende mpaka high court, unaona. So nataka kuhakikishia wakazi wa Busia na maeneo yote ambayo hatujafanya mchujo katika kwa mfano zile nyanja za mbunge na ule mwakilishi wodi, ya kwamba watapata fursa ya kufanya hivyo. Chama cha ODM ndio pekee sasa ambacho kinatumia teknolojia katika michujo yake, na nataka kuambia wana ODM kwamba ule mfumo ambao umewekwa wa kidigitali sio mfumo ambao unaweza kuwa interfered with. Na pia sisi hatuta behave kama IBC ya kwamba tutakataa kufungua server, hapana. Iwapo una swala lolote, ile server ya ODM itafunguliwa kwa wanachama katika hayo zile taasisi ambazo zinasikiza zile appeals. Kwa hivyo mtu asiwe na pressure yoyote ya kwamba sisi wote ni wanachama, na cha muhimu zaidi ni kwamba tikiti ya chama inaweza kutolewa kwa mtu mmoja peke yake kwa wakati. Na najua kwamba kuna wale ambao hata wakiridhika mioyo yao bado itawauma kwa kutopata fursa ile ya kupeperusha bendera ya chama, lakini kilicho muhimu zaidi ni kwamba kuwe na umoja ili tuweze kufanikisha safari ya Mheshimiwa Raila Odinga kuwa rais wa tano wa nchi hii. Okay. Kuna swala linajitokeza kabla chozi kuweza kukuuliza swali, kwamba wale vinara, baadhi ya vinara wa chama cha ODM wanaingilia sana haya masuala ya uchaguzi, kwa sababu unaangalia hapa kama watu wa Nambale wanamlaumu kwamba naibu kinara wa ODM Wycliffe Oparanya kutatiza shughuli hizi, wengine mahali pengine wanadai kwamba gavana wa Mombasa Hassan Joho ameingilia uteuzi ule, wengine kule wanadai. Swala hili unalisemaje kama katibu? Kwanza mimi ni mmoja wa wale ambao mnazungumzia kwamba ni viongozi wa chama. Tulikuwa na kikao cha ile baraza kuu la chama na tukasikizana kwamba sisi haswa viongozi wakuu wa chama tutakaa kando tuweze kuipa bodi ya uchaguzi nafasi ya kuweza kufanya kazi ile. Na pakubwa hata mimi Sifuna, unajua mtu lazima, watu wana vijisababu tu, lazima watafute mtu wa kumlaumu wakati mambo yao hayaendi sawa sawa. Mimi nataka kutoa hapa hakikisho kwamba kama mimi katibu mkuu wa chama sijajihusisha na uchaguzi wowote. Hata hawa ndugu zetu wa Busia ukiwauliza kwa ukweli, wamekuwa wakinilaumu pakubwa sana hapa nyuma wakisema oh, ninampendelea mgombezi fulani. Hata yule ambaye walikuwa nasema nampendelea hakuchaguliwa kuwa mpeperushaji wa bendera ya chama cha ODM. Wao wenyewe walikuwa wanatoa kauli wakisema wameridhika na mchujo wa gavana wa kaunti ya Busia. Tumesema kama viongozi wa chama na haswa kama mimi ambaye pia ni mgombezi, ya kwamba hatutaingilia haya maswala, tutawapa wanachama wa ODM fursa ya kuwachagua viongozi ambao wanataka. Kwa hivyo mimi nataka kuwaondolea lawama hawa viongozi. Ninamjua Mheshimiwa Oparanya, yeye anahusika labda tu kama watu wakisema wanataka kuketi wazungumze wafanye maridhiano, kwa sababu njia moja ya kuibua viongozi katika huu mchujo ni maridhiano, ya kwamba tunaweza kuzungumza. Na hii si kitu ambayo Sifuna amewekelea ama Oparanya amewekelea, hapana. Lilipitishwa katika lile kongamano la wajumbe wa chama NDC kwamba kuna mifumo minne sasa ndani ya chama cha ODM ya kuchagua yule atapeperusha bendera ya chama. Kwa hivyo mfumo mmoja ni wa maridhiano ama masikizano, kama kuna wanachama wawili Rashid na Chozi ambao wanataka tiketi ya mahala fulani, wanataka kuketi kuzungumza, hawawezi kuketi peke yao, wanataka mkubwa mmoja wa chama awe pale ili kuwa kama witness na mtu ambaye ata enforce yale maridhiano ambayo watafikia. Alafu tuseme Rashid amemkubali Chozi kuwa candidate, kisha Chozi amehakikishiwa na Sifuna ambaye ni kiongozi wa chama kwamba hata baada ya uchaguzi yeye pia atapata nafasi ndani ya serikali ya Mheshimiwa Raila Odinga. Kwa hivyo ukiona viongozi hawa wanahusika, na haswa wanapohusika ni hawa wagombezi wenyewe ambao wanawaita ya kwamba tungependa uwe pale. Mimi nitakupa mfano, kumekuweko na baada ya kikao cha wagombezi kule katika kaunti ya Bungoma ambapo naondokea, wakakaa na bodi ya uchaguzi, hawakuridhika na yale ambayo walisikizana siku hiyo, wakasema wangependa kumuona Sifuna ndani ya mkutano huo. Na wao wenyewe ndio wenye kutu invite, yani wanasema tungependa kama Sifuna angekuwa hapa, kuna maswala ambayo labda bodi haiwezi kuturidhisha nayo, tungependa kiongozi fulani iwe pale. Na hiyo ndio kazi ambayo Mheshimiwa Paranya anafanya. Unaona kama jana ameweza kuwaleta wale wagombezi wa Senate katika kaunti ya Kakamega, wakakubaliana kwamba Brian Lishenga apeperushe bendera ya chama. Kwa hivyo sisi hatuingilii pasipo na kualikwa, na tumekaa kando ili kuipa bodi fursa ya kuweza kufanya kazi hiyo kwa njia ambayo itaridhisha kila mtu. Na wawaniaji wa kiti cha women rep kule Kisii waliandamana katika ofisi za ODM kwa kutokuwa na kura za mchujo katika kaunti hiyo. Je, mnalitilia maanani malalamishi yao na kwa nini ilikuwa hivyo? Sasa wewe kama ni mwanachama wa ODM, nimewaeleza kwamba kuna taasisi
Yani katika kila kiwango kuna taasisi za kushughulikia swala mzima. Hakuna katika ule mfumo wa uchaguzi ati unaweza kufanya appeal kwa maandamano. Hiyo sasa ni kumaliza wakati. Kama hujaridhishwa na swala lolote, unapeleka appeal yako, na kuna wanachama wengi ambao wanafuata haya maagizo. Utaona kwamba kwa mfano nimekupa mfano wa kwamba wale ambao walishiriki uchaguzi katika kaunti ya Siaya walikuwa na hearing zao jana, na uamuzi utatolewa katika uchaguzi hizo za Siaya, na ile tribunal ambayo imewekwa pale ya kusikiza. Na hata huo sio mwisho, hata usiporidhika na uamuzi wa hiyo tribunal, kuna bado ile inaitwa political parties dispute tribunal. Kwa hivyo wewe kwenda kuandamana haisaidii chochote, unaleta kesi yako mbele ya hizi taasisi na watakusikiza na watakupa uamuzi ambao utakuridhisha. Kuna swala ambalo linajitokeza hapa bwana Sifuna, kwamba ndani ya muungano wa Azimio kuna vyama tanzo takriban 26. Lakini kuna hali ya kuvuta ni kuvute. Kuna wakati mmoja kama majuma mawili yaliyopita nilikuona ukiongoza kikao cha makatibu wa vyama hivi mbalimbali kwamba mtatembea barabara moja. Lakini wengi wanahisi kwamba kuna nyufa, kuna cracks. Je, wewe kama katibu na mwanachama vile vile pia wa Azimio, kuna cracks ndani ya vyama tanzo vya Azimio? Sijui Rashid, kwenu mmezaliwa wangapi? Kwetu tuko sita. Naam, sasa unataka kuniambia hakuna siku kumekuwa na mikwaruzano? Kwa sababu mimi sisi tulikuwa tulizaliwa watoto watano kwetu. Lakini kukwaruzana tulikwaruzana. Tumepigana hata tukiwa mandugu pale. Kwa hivyo katika familia yoyote lazima kutakuwa na zile nyufa ambazo unazungumzia, kwa sababu watu wana mitazamo tofauti. Ukiona hivi vyama vimetoka katika backgrounds tofauti, ni vyama ambavyo vina operate katika mandhari tofauti sana na vyama vingine ambavyo viko ndani ya muungano. Kwa hivyo lazima kutakuwa na ile inaitwa tofauti ya mawazo na mitazamo katika huo muungano wa Azimio. Lakini kilicho cha muhimu ni kwamba kila wakati tunapata fursa ya kuketi na kuzungumza kama familia ili kuweza kutatua mizozo ambayo itaibuka. Hatukatai kwamba kutakuwa na mizozo, lakini ni sisi kama viongozi, kama vile ambavyo uliashiria kwamba tunaitana kama makatibu wa vyama vyote tanzu vya muungano, tunaketi chini tunasema hili swala liko kwenye meza, tunaweza kulitatua vipi. Kwa hivyo hatutarajii kwamba kutakuwa na familia yoyote ambayo eti hakutakuwa na misukosuko ama mivutano. Lakini cha muhimu ni kwamba wote waliomo ndani ya Azimio wanakubaliana kwamba lengo letu moja kwanza ni kumuunga mkono kwa dhati Mheshimiwa Raila Odinga kama rais wetu wa tano, na pili ya kwamba lazima tufanikishe hii safari tukifika kule ndani ya serikali, hata kama tutakuwa tumekwaruzana, tuweze kusema kwamba tumefikia lengo letu la kuweza kuiokoa nchi hii, kwa sababu tuko katika hali mbaya na hatari kubwa kama wana Kenya. Bwana Edwin Sifuna, tuzungumzie Azimio na direct nominations. Naam. Zimekuwa nyingi sana. Naam. Watu wanasema direct nomination, kila mmoja ni direct nomination tu, anaenda hivyo, si kura kwamba mtu atakuwa anakuja anakupigia kura, lakini ni direct nominations. Hebu tuzungumzie swala hilo. Si kweli kwamba kumekuwa na direct nominations nyingi. Utaona kwamba jinsi nilivyokuelezea, na mimi ni msemaji wa ODM. Sitazungumzia vyama vingine ndani ya Azimio. Ndani ya ODM tuliweza kupitisha katika lile kongamano nilizozungumzia la delegates wa ODM kwamba kuna mifumo minne ya uchaguzi. Moja na ya kwanza ni ya maridhiano kati ya wale ambao wanagombea viti tofauti. Ya pili ni direct ticket ambayo inatolewa kufuatia utafiti ambao unafanywa na mashirika ambayo yanahusika na mambo ya utafiti, na kutoa kwamba iwapo tofauti ya Chozi na Rashid kulingana na utafiti huo ni kubwa sana, kama tuseme 20%, haitakuwa busara wewe kutulazimisha eti tuende kwenye mchujo eti tu ndio useme kwamba kuna ati demokrasia, kwa sababu demokrasia si eti ni hiyo peke yake. Kwa sababu hata hizi sheria ambazo tunazungumzia ama zinazotumika kutoa tikiti ya moja kwa moja zilipitishwa na wanachama wa ODM, si eti tumewawekelea. Njia ya tatu ni ile mfumo wa delegates ambao unaweza kuita wale ambao ni viongozi wa chama katika eneo lolote waweze kupiga kura. Na ya mwisho kabisa, na ukisoma sheria za chama inasema hii ndio ya mwisho kabisa, yote yakishindikana sasa walau wa Kenya wenyewe ama wanachama wa ODM waweze kupiga kura ya moja kwa moja. Mimi najivunia sana zoezi zima kufikia sasa, kwa sababu nimekuelezea kwamba chama cha ODM peke yake ndio kinatumia teknolojia. Ya pili kwamba sisi peke yetu ndio tumesisitiza kwamba lazima uwe mwanachama wa ODM ili uweze kushiriki mchujo huo. So hizi tikiti za moja kwa moja zimetolewa kwa watu ambao kwanza wametokana na ama wameibuliwa kutokana na yale maridhiano, kama kwa mfano ndugu zetu wa Mombasa juzi wametuonyesha huo mfano mzuri kwamba hata kama Mheshimiwa Suleiman Shabal alikuwa na nguvu sana pale katika kaunti ya Mombasa, na mwenzake pia ana nguvu, lakini wameketi wakakubali kwamba hakuwezi kuwa na tiketi mbili za chama cha ODM kwa ugavana wa Mombasa. Na sasa tukitoa hiyo tiketi ya moja kwa moja
kwa mheshimiwa Abdinasir, anaitwa Abdulswamad Sharif Nasir. So hiyo huwezi kutulaumu kwa sababu imetokana na huo mfumo wa maridhiano. Ama kwa mfano hapa Nairobi wamefanya utafiti, wamesema kama katika kinyang'anyiro hichi cha useneta Nairobi. Takwimu zinaonyesha hata zile ambazo zinafanywa na KBC. Zinaonyesha kwamba zinaonyesha kwamba Sifuna yuko mbele zaidi ya wagombezi wengine hata kutoka katika vyama vingine. Kwa hivyo wewe unataka tu eti Sifuna apelekwe kwenye debe ili ujisikie mzuri ya kwamba Sifuna apelekwe kwenye debe, lakini ni exercise in futility kwa sababu takwimu zinaonyesha kwamba nina umaarufu zaidi ya 70%. Sasa tunapelekana kwa debe na mtu ambaye hata kwenye hizo takwimu ana labda 1%. Hiyo ni kumalizia pesa chama pesa na wakati ambao ungetumika kufanya mambo mengine. Kwa hivyo hii si kitu kibaya, ni kitu kizuri, na ninaona kwamba sisi wana ODM tulivyojitokeza mwanzoni na tukasema tutatumia mfumo huu bila haya. Na ukituuliza maswali tutakuelezea ni kwa nini tunafanya. Tumeweka mfano mwema mpaka sasa inapelekea vyama vingine vyote ambavyo walikuwa wanasema sisi kwetu hatutafanya hayo, tutakuwa na mchujo katika nyanja zote. Wao pia wanapeana direct. Naam, wanatumia pia hiyo utafiti. Msiogope sayansi bana. Unajua we are in a modern state. Angalia hii KBC ya sasa, tuko hapa mbele na tarakilishi dini. Nikidhani wale kina Hamisi Somo walipokuwa humu haya mambo hayakuwepo. So mambo yanaendelea na hiyo. Na mtazamaji mahali popote ulipokumbuka, naendelea kutizama runinga KBC Channel 1 kipindi Good Morning Kenya, ambapo wenzetu kutoka upande wa pili wanafanya kivyo vyao, nasi vile vile pia msikilizaji upande wetu ndani ya KBC Radio Taifa Sauti ya Kenya. Kipindi ni Zinga ukiwa nasi watangazaji wako, mimi naitwa Rashid Mumkondo. Mimi ni Temo Juma Ali Chuzi la Almasi. Na ndani ya studio tuko naye katibu mkuu wa chama cha ODM bwana Edwin Sifuna, tukiweza kupiga siasa za mwaka 2022. Unaweza kusema nasi kwenye mitandao Chuzi. Unatupata vizuri @MwajumaChuzi, @Mwamkondo, @RadioTaifa, hashtag ikiwa ni Zinga. Na kwa wale ambao wanatufuatilia kwa ukaribu kupitia Facebook fanpage ya kwetu KBC Radio Taifa Sauti ya Mkenya, basi utaweza kupata post pale, uliza swali lako, na vile vile tutakuwa tunakupatia fursa kupitia nambari zetu za simu 0700 176699. Kumbuke kwamba laini hii ya simu utakapopewa fursa, jamani msikilizaji, kwanza ukali wa maneno uweke nyumbani. Wewe unapiga kuuliza swali, uliza swali ujibiwe, basi hivyo tu. Turudi kwako bwana Sifuna. Tumeona kwamba kila mgombeaji wa kiti cha urais anayetafuta urais huwa kidogo anavutia wanawake. Mimi nitafanya mwanamke hivi, nitafanya mwanamke. Jana tuliona ile Azimio Women League wakipigia upato mwanamke mwenzao kuchaguliwa kuwa running mate wa mheshimiwa Raila Odinga. Sijui swala hili kama katibu wa ODM unalichukulia vipi ndugu yangu? Kwanza mimi nikiri kwamba kina mama ukitizama mchango wa kina mama katika uchumi wetu, katika taifa letu zima, wao ndio wenye hata kutuzaa sisi. Si watu ambao unaweza kusema kwamba utawatelekeza ama mambo yao usiatilie maanani. Hata ukija katika takwimu ambazo ziko katika sajili ya wapiga kura, kina mama bado wao ndio wengi. Kwa hivyo they cannot be ignored, they are a big constituency, ni lazima masuala yao yashughulikiwe. Na sisi kama chama cha ODM si eti ni kuanza leo tunazungumza, sisi ndio wenye kujaribu kusukuma hii agenda ya kina mama mbele. Najivunia sana kwa mfano kwamba chama cha ODM katika uchaguzi wa mwaka 2017 iliweza kuingiza karibu kina mama 29, wale ambao walichaguliwa katika constituencies na wale ambao walichaguliwa kama women rep, kwa sababu chama cha ODM kilikuwa na jumla ya wabunge karibu 100. Naona ni kama tulikuwa tumekaribia sana kugonga ile asilimia one third ya women ambao walichaguliwa katika tiketi ya chama cha ODM. Na ninaonelea kwamba mwaka huu labda tutafanya vema zaidi. Kuna mikakati na miradi mingi ambayo tumeweka. We have the most active women league katika nchi yetu ya Kenya. Jana nilimuona pia yule ambaye ni rais wa kina mama Beth Siengo alikuwemo katika huo mkutano. Mheshimiwa Raila Odinga pia ndio mwenye kusukuma sana hili swala la 2/3 gender rule. Chama cha ODM katika mchakato mzima wa BBI, nilikuwepo pale tukitoa maoni yetu kuhusu ni jinsi gani ambavyo tunaweza kuhakikisha kwamba kina mama wanapata huo uwakilishi ambao unahitajika chini ya katiba yetu. Kwa hivyo si kitu ambacho tumeanza jana eti sasa tumegundua kwamba kuna kina mama. Hapana, wakati huu wote na safari hii nzima ya mheshimiwa Raila Odinga unaweza kuifuata na uone kwamba amekuwa consistent kuhakikisha kwamba kina mama lazima wapewe nafasi yao. So tukija kwa swala zima la mgombea mwenza, kwanza kama katibu mimi najua kwamba swala la mgombea mwenza ni swala ambalo
it is personal to the candidate, yani candidate mwenyewe ndio mwenye kujua ni yupi ambaye wanaweza kufanya kazi kwa kipamoja, uangalie ile chemistry yenu, mnaweza kufanya kazi kwa kipamoja, mtu ambaye hatakupa wakati mgumu, mtu ambaye atakujaza mapengo yako, kwa sababu wanasema kila binadamu ana upungufu. Kwa hivyo ni kama vile ndoa tu. Ukienda kumtafuta mke ni mtu ambaye pia anakufunika uchi wako, anakujaza mapengo ambapo wewe una upungufu. Kwa hivyo hata running mate ni lazima uangalie mtu ambaye atajaza upungufu wako. Upungufu wa kisiasa unaweza kuwa aina yote, unaweza kukua hata ni wa kifedha, uwe ni wa kisera, uwe ni wa yani aina yote. Kwa hivyo mimi nataka tumpe heshima Mheshimiwa Raila Odinga kama mgombezi ama mpeperushaji wa bendera ya Azimio, ya kwamba tusimwekee pressure za bure, kwa sababu yeye ni kiongozi ambaye anaweza kutoa huo uamuzi, na mimi najua kwamba utaridhisha kila mtu. Hawa kina mama wana haki ya kuvuta upande wao, jinsi ambavyo unasema kwamba kila mwamba ngoma anavuta upande wake. Kwa hivyo kina mama wangependa sana waone mwenzao wakiwa pale katika tiketi hiyo. Na utakumbuka ndani ya BBI kulikuwa na kipengee ambacho walikuwa wamekisukuma sana kina mama, kusema kwamba tunataka kuona iwapo kama wewe ni gavana, tunataka kuona naibu wako akiwa jinsia tofauti. Kweli. Na vile vile kwa upande wa rais, na Mheshimiwa Raila Odinga mimi ninavyojua katika ule mchakato wa BBI alikuwa ameshikilia sana dhana hilo na kusema kwamba hii inawezekana. Kwa hivyo hawa kina mama tena si watu wa kuchukulia hivi hivi, kwa sababu wana msukumo sana ndani ya siasa za Kenya na haswa ndani ya siasa za Azimio. Pakubwa ukiangalia ule uamuzi ambao ulitolewa na chama kumpa tikiti ya moja kwa moja mgombezi wa ugavana kule Homa Bay, Mheshimiwa Gladys Wanga, ulikuwa sana na msukumo kutoka kwa hiko kikosi cha kina mama. Kwa hivyo si watu wa kuchezewa. Kwa hivyo mimi sina shauku yote kwamba wana uwezo wa kusukuma ajenda ile mpaka ikafaulu. Naam, kuna uvumbuzi ambao ama utafiti ambao tumeufanya kama wanazinga humo ndani, na tukapata kwamba wanachama wa ODM nabembeleza sana kura za Kalonzo Musyoka, za Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Na kumbuka ya kwamba kuna wakati aliangushwa kwenye by election na alikuwa anashindana na independent candidate ambaye alikuwa amesimamiwa na Mheshimiwa Kivuta Kibwana na akaangushwa. Lakini ODM bado, yani kuna ile sasa itakuwaje, you know, running mate itakuwa vipi, yani kuna ile kugembeleza zile kura za Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Unalizungumziaje kama umesema huo ulikuwa ni utafiti wa sasa unajua kuna utafiti wa kisayansi na pia kuna ile hisia zako. Unaona? Wewe labda unaona hivyo, lakini chama cha ODM generally ukifuatilia siasa zetu, sera zetu, sisi watu wa kubembeleza bana. Siku gani umeona Sifuna eti amejikunja anasema tafadhali? Sisi ni watu ambao tunatoa heshima kwa kila mtu, tunasema tunaweza kufanya kazi na wewe kwa pamoja. Lakini wapo kama unahisi ya kwamba si safari ambayo unataka kutembea na sisi, hatuwezi kukulazimisha na pia hatuwezi kukubembeleza. Unanielewa? So sisi tunajua kwamba wote ambao walijiunga na muungano mzima wa Azimio walifanya kwa hiari, ya kwamba walikubali ama walikiri huu wito na kuitikia wito wa rais na Mheshimiwa Raila Odinga, kwamba pasipo na umoja wa Kenya hakuna lolote ambalo tunaweza kuafikia. Kwa hivyo wote waliomo ndani ya Azimio sisi tunawachukulia kama watu ambao wamekuja ndani ya Azimio kwa hiari yao. Hatujawalazimisha, hatushurutishi, hatubembelezi pia. Unaona? Kwa hivyo tunaamini kwamba kila kura ni muhimu, kwa sababu uchaguzi wanasema ni 50+1. Kura yako hiyo moja inaweza kutusukuma tuweze kupata yani tunaweza kupita ile threshold inayohitajika. Lakini ile kitu ambacho sisi tunasisitiza ndani ya Azimio, haswa mimi kama katibu wa chama cha ODM, ni kwamba kuwe na heshima kwa vyama vyote. Kuwe na heshima kwa vyama vyote. Kwa mara ya kwanza mimi kama katibu wa ODM nilikiri kwamba hii ni meza ya miguu 28. Unajua wakati ule mwingine ndani ya NASA tulikuwa tunakwaruzana sana kwa sababu ya nani mkubwa, nani mrefu, nani mfupi. Lakini tulijua kwamba tukienda njia hiyo basi tutasambaratisha muungano jinsi ambavyo NASA ilivyosambaratika. Sasa kwa hii leo ninawaomba sana ndugu zetu ambao wanaendelea kusisitiza kwamba Azimio ni sijui stuli ya mguu tatu. Wewe ukihesabu wewe kama mguu, unawacha wapi mguu wa DAP? Unawacha wapi mguu wa NAK Kenya? Unawacha wapi mguu wa NAK ya Mheshimiwa Charity Ngilu? Unawacha wapi chama cha muungano? Kwa hivyo tunataka wote wapeane heshima, tuseme kwamba si kiti cha miguu tatu. Hii ni meza ya miguu 28.
Na hiyo ikidumu hiyo heshima, kila mtu atafeel kwamba ako valued ndani ya muungano wa Azimio. Alright, mtazamaji msikilizaji, nasema mtazamaji msikilizaji kwa sababu ni kipindi ambacho kinakujia moja kwa moja kupitia runinga yako pendwa ya KBC Channel 1, ndani ya kipindi Good Morning Kenya. Kule ni sehemu ya tatu, na huko kwenye Radio Taifa Sauti ya Kenya pia ni sehemu ya tatu. Tutakuwa tunachukua pumziko fupi, tutakaporudi tutaendelea. Kumbuka ndani ya studio kwa mara ya awali tuko naye katibu mkuu wa chama cha ODM wakili Edwin Sifuna, na vile vile mgombeaji wa kiti cha useneta gatuzi la Nairobi. Takaporudi tutamchokora hapo. Mimi naitwa Rashid Momkondo. Niite Mwajuma Ali Chuzila.